Weni nilikuwa nafikiri kule Ukunda. Nikaambiwa kuna Msambweni kule Kwale na kuna Msambweni hapa Voi. Sasa nikasikia msaibu ya watu wa Msambweni. Kwanza nimesikia nimeona kwa runinga. Nikiwa mimi niko Mombasa. Naona ati leta zile nini matingatinga. Unaleta bibini watu nakuja hapa na wanavunja manyumba. Nikauliza kitu gani kinafanyika hapo. Nasikia watu wengine wanapiga nduru. Nikaambiwa hii inafanyika Voi. Voi? Kitu gani kinafanyika Voi? Anambia ati jamaa wanakuja pale na wanavunja manyumba, watu wanahamishwa. Tunataka kujenga manyumba mapya. Eh, manyumba mapya na hii si town. Nilikuwa nafikiri mimi nilikuwa ndani ya Voi town. Lakini sasa mimi nimeshangaa kule nimekuja hapa ni nje ni reserve. Naona nyumba zinavunjwa kwa reserve. Manake tendo kama hiki lilifanyika kule pande ya Mavoko. Kule nani Thriva. Manyumba ya watu ilivunjwa ati kampuni moja. Ile ilikuwa ni kampuni ya Bamburi. Ati walikuwa msachimba pale migodi, wakachimba zile limestone, wakatengeneza na simiti, baadaye wakawacha hiyo hapo. Wananchi wakaenda wakajenga kule, kisha wakarudi wakaenda wakauza hiyo shamba kwa mtu mwingine. Leo sasa wanakuwa nakuja kuhamisha watu. Lakini hii ile hadithi ambayo ametueleza hapa ni hadithi ya kusikitisha. Nimesikia kwa makini kabisa. Kwa yule mzee ambaye aliongea kwa kwanza pale. Nimesikia yale ambayo yamesema, kisha yule jamaa mwingine kaja akaendeleza. Kwanza mambo ya shamba ilikuwa ni swala nyeti wakati tulikuwa tunaongea juu ya katiba mpya. Na tukasema ati shamba ya Kenya kwanza ni wa Kenya. Na mwananchi ana haki ya kumiliki ardhi. Nikawa mtu amekaa kwa ardhi kisheria mpaka miaka 10 hapo na kuna mtu mwingine ambaye amekuja kusema hiyo ni ardhi yake, hiyo inakuwa by possession ya hiyo mtu ambaye amekaa pale. Hiyo ni sheria kamili kabisa ambayo iko. Lakini kuna mtu ambaye ana haki ya kwenda mahali watu wanaishi namna hii na kuja tu na kuanza kupiga na kubomoa nyumba ya watu wanaonyeshi pale wao watu wanaenda. Serikali iko na jukumu ya kulinda na kutetea haki ya wananchi. Ina sababu sisi tuko na serikali. Kama kuna shida mpaka serikali kuje hapa. Watumishi wa umma wangekuja hapa wangesimamisha hii mambo hapa mpaka ipatikane ya kwamba hao wote ambao wanahamishwa hapa wanaenda wapi. Maana binadamu si mnyama. Huwezi kwenda kutoa binadamu pale wanakaa kama mtu ambaye anafukuza swara. Anaenda wapi? Na hapa kuna kina mama, kuna watoto, kuna mama wajawazito, eh? Kuna walemavu, kuna wakongwe wazee. Hawa ni binadamu si wanyama. Kwa hivyo hii kitendo ambayo imefanyika hapa ni kitendo cha kinyama. Pa mpaka ilaniwe vikali kabisa. Hii haiwezi kufanyika kama serikali iko ambayo inasema ni serikali ya utu. Binadamu ni binadamu. Na kama kuna sheria iko pale kulinda haki ya binadamu. Sio watu binafsi peke yake. Kwa hivyo haya mimi mwenyewe niliposikia hii maneno nikatoa taarifa wakati hiyo. Nikasema hiyo kitendo ni ya unyama na isimamishwe. Na mimi nashangaa tangu yafanyike kwa waziri amekuja hapa? Hakuna. Hakuna waziri wa serikali amekuja hapa? Hakuna. Hakuna mtu yote? Hakuna. Hata county commissioner hajafika hapa? Hajafika hapa.